yeye akaona kwamba ni madaraka makubwa sana, atumie atakavyo, amtese mwenziwe. Haikuruhusiwe kumhajiri juu ya kitanda ila kwa makosa makubwa anayofanya mwanamke. Hataki kujirekebisha kumhajiri kwenye kitanda. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema ni adabu. Fahamu vizuri. Basi pale ilipokuwa huna dharura yoyote kumwacha mwenzako zaidi ya wiki, zaidi ya miezi miwili, basi humshughulikii. Hajijui mtu kama ana mume, anateseka na mwenzako amepewa 99. Wewe hiyo moja uliopewa inakuendesha mbio, inakupotezea utu unaondoka kwa mwanamume. Haya zinamtoka hayawani kabisa, labda hanamkia kwamba ataitwa ng'ombe, lakini ng'ombe. Binadamu mwanamume ng'ombe bila kiasi. Mara usikije na dume limekamatwa pahala, limeadhirika, limekamata papai ndo mkewe, anafanya masturbation kwa papai. Mwingine kaona papai bado siridhiki, amechimba kishimo kwenye ardhi, akatia vitu kama sponge mle, akalalia juu yake, sasa imekuwa ardhi ndo mkewe. Hii yote ni kukufahamisha waziwazi kwamba kumbe maisha yasingeweza kupatikana, mtu asingeweza kuishi mpaka Mwenyezi Mungu umkumbuke sana. Ama hapa ndipo utapomshukuru Mola wako. Hapa ndo itabidi lazima uingie msikitini uswali. Hapa ndiyo baada ya kusha kutemeza haja zako usiku wa manane, ndipo utapojiondoa kitandani ukenda ukajitia maji na ukaanza pole pole kabisa kwa unyenyekevu hali ya juu kabisa ukamwabudu Mola Muumba, na ukasujudu sijida refu kwa jambo moja hili peke yake mbali ya mengine. Wakati ilipokuwa bado hujamaliza haja yako, ile hali yako unaiona namna ilivyokuwa, unahangaika na hivi na hivi, basi mwanamke hufika mpaka kupata maumivu ya tumbo, anaumwa kwa sababu ana 99 katika ladha zinamsumbua. Daktari mwenye kujua kazi yake humuuliza, unaye mume? Akijibu kwamba sina, basi huwa anajua kinachomsumbua ni kitu gani. Sasa asifikie kabisa mwanamke kwa sababu ya mateso aloyapata kwa mume mmoja au wa pili, asifikie kutoa uamuzi kwamba mimi kuolewa basi tena, atakufuru, ataikataa neema ya Mwenyezi Mungu. Na hawezi kufika hapo ikiwa umri wake bado yumo katika kuhitaji mume. Ama kuna umri, naam, mtu anakuwa hahitaji tena. Wallahi ya isna min almahidhi, kuna wanawake wamekwisha kata tamaa ya kupata kitu hedhi.